mmoja ambao ni ule wa 11. So everybody put their hand up. Kila mtu aweke mkono juu. And say, he gave some to be. Na amefanya wamoja kuwa Apostles. Mitume. Wiggle your thumb. Fanya hivi mkono wako. Apostles. Mitume. He gave some to be prophets. Your pointer finger. Akafanya wengine kuwa manabii. He gave some to be evangelists. Your middle finger. Na amefanya wengine kuwa wainjilisti. He gave some to be pastors. Your ring finger. Ya, na akafanya wengine kuwa wachungaji. And then some to be teachers. Na wengine akawafanya kuwa walimu. Jesus gave them. Kwa hiyo Yesu My alifanya. brethren, we need to pay attention to what the King has given us. Ndugu zangu, lazima tuwe makini kwa kile ambacho mfalme ametupea. As we see in the next verse, chapter 12, what they were given for. Kwa hiyo tutaenda kuona katika ile mstari unaofuatia 12 kwa nini. So could I get somebody to read verse 12 in Swahili and in English, please? Ya, mtu mmoja asome kwa Kiswahili mstari wa 12. Waefeso 12 na mwingine atasoma kwa Kiingereza. Kiingereza anaweza kusoma. Waefeso 4:12. Kiswahili. Inasema 4:12. Nasoma neno la Mungu. Ndiyo. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Amen. Amen. English. Yeah, English now, please. Ephesians 4:12. Yeah. The responsibility is to equip God's people to do His work and build up the church, the body of Christ. Amen. Yes. So can I ask you leaders to come? Nataka watu fulani wakuje, kuna jambo tunapaswa kulifanya. Ndiyo. So come. Pastor, mchungaji anashiriki kuja. Because this is very important. Maana hii ni ya maana sana For the body of Messiah. kwa ajili ya mwili wa Masia ama Yesu Kristo. See, how do I say that? What would you say for churchianity or institutional? Ni ile organigramu ya kanisa ya tunaita kwa Kiswahili kama ni vile muundo tunaleta siku ile muundo is different to the kingdom of God. Ni tofauti sana, muundo ni tofauti sana na ufalme wa Mungu. The religious system. Kwa hiyo ile nani kwa dini is like that. Dini. You got the big boss up the top. Kwa hiyo ule muundo wa dini wanafanya hivi, kanisa linasimama hivi na wanapata hapa juu huko yule anaitwa mkubwa. He or she generally wears a big paper hat. Na unaona anavalia mpaka na kofia cha kuonesha ama kialama cha kumtambulisha kwamba ni mkubwa. No, that's not the kingdom of God. Kwa hiyo mambo kama hayo ujenzi wa namna hiyo hapana, sio wa Mungu. We've just read in Ephesians that he himself, the king, Kwa tumesoma katika hiyo Efeso kwamba yeye mwenyewe gave some to be apostles, some prophets, some evangelists and pastors and teachers. Ya kwamba amefanya wamoja kuwa wa mitume, wengine amewafanya kuwa manabii, wengine amefanya kuwa wainjilisti, wengine walimu na wengine wachungaji. Now it's this way. Kwa hiyo yenye imesema ni hivi sasa, ili vigeuka. Those fivefold, especially the apostles and prophets, Hizo nguzo tano zimeshuka na are the foundation. Zimeshuka kwa msingi. Jesus Christ himself being the chief cornerstone. Yesu mwenyewe akiwa ndiye jiwe kubwa pembeni. You see this lovely sister and these lovely brothers here. Mnaona watu wapendwa hapa, tunaitwa upendo na ndugu zetu wapendwa. They're your servants. Hawa ni wahudumu wenu. They've been gifted by God to serve you, not to rule over you, wamezawadiwa, wamepewa hizo karama za kuhudumia, but to serve you.
Wao wanakuwa ni watumishi watumishi. How do they serve you? Wanahudumia na mkana. They speak the word of God to you. Wanasema, wanawafundisha neno la Mungu. You stay here, please. Can I have a little baby, little girl? Nataka mtoto mmoja mdogo tu, mtoto mdogo. Mtoto mdogo mmoja. And then I need what he'll do, a young man. Young man. Kijana You mmoja. don't have to tell us your age, but who's the old one amongst us? An older one. Na mwingine mkubwa zaidi ya Mama, you want to come? Kubwa mwingine kuliko huyu. Yes, na kisi, unaweza kuja na kisi. Jamila. Acha kuna kuja mtu mkubwa, mtu mzima. So, Mama, you stand there. Mama wewe utasimama hapo. And you stand there. Na kijana wetu mtoto akae hapo. I'm trying to put a lot into a short time so you can understand. Nataka nifanye jambo ili kwamba muweze nionyeshe na muweze kuona. One's here. I don't know, there'll be some pastors and teachers and maybe prophets and I don't know. Na waona wapendwa hapa, sijui kama wao miongoni mwao mko manabii, mitume, na walimu, injilisti na kadhalika. But by the Spirit of God in them, by the grace of God in them, they're speaking the word of God to you. They're being your servants. They're doing this, brother, excuse me. They're washing your feet. Kwa hiyo wakiwa wamejawa na wakiwa hapo tayari wako na Roho Mtakatifu, wanawafundisha maneno ya Mungu. Wanachokifanya ni kwamba wao wanashuka chini mpaka hata wanaosha viatu vyao. And we are to respect them and honor them. Na lazima hata kama wanasafisha viatu na vitu lazima tuheshimu. Because when you come into Christ, when you enter the kingdom, kwa sababu unapokuja kwa Yesu, unapoingia kwenye ufalme, you're but a baby in Christ. Kwa hiyo unapokuja kwa Yesu unakuwa mtoto ndani ya Yesu. And if you don't hear the word of God, kwa hiyo utakuwa ukisikiliza kwa maneno ya Mungu. If these ones are not equipping you for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ. How did yours put that, sister? For the growing up of the body or something, was it? Did your version say? Kwa hiyo ikiwa hapa anasema mtoto huyu yeye hivi akiwa amempokea Yesu ni mtoto mchanga na ni lazima atahitaji mafundisho. Sasa ikiwa hatapata mtu wa kumfundisha. What happens when you repent and believe? Kuna jambo ambalo linatokea unapotubu na unapoamini na kutubu. You're born again. Unazaliwa tena. You're baptized and your sins are taken away. Unabatizwa na zile dhambi zako zinaondolewa. Then you receive the Holy Spirit. Na sasa unampokea Roho Mtakatifu. Amen. Who's got another a Swahili Bible that can find for me 1 Peter chapter 2 verse 2? Kwa Kiswahili afungue Petero wa pili wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 2. Petero wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 2 nasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Amen. After the milk of the word of God, that you may grow thereby. Kwamba katika ile maziwa ya neno la Mungu ukiwa mchanga inakufanya ukomae ukiwa kijana. If you're not being fed on the word of God, you stay as a babe in Christ. Kwa hiyo kama hautalishwa neno la Mungu, basi wewe utabaki kuwa mtoto ndani ya Yesu. Jesus said, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God. Yesu akasema kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Mungu. So here we're a babe in Christ. Alikuwa mdogo ndani ya Yesu. And then these ones who are gifted and anointed, wapako mafuta, apostles, prophets, evangelists, pastors and teachers, huduma zote, mwalimu, wainjilisti, nabii. their feedings
one on the word of God. Wanamlisha huyu kijana So then mtoto na neno la Mungu. this one begins to obey the word of God. And next moment, Anaanza kulifuata neno la Mungu. Anakumaa. you know what? He's not just coming to a church building. He's coming for encouragement. Ya anakuja hapa sana ni kutia moyo. But this one saying to the Papa, when are we going on mission? Sasa huyu naye kijana anamuuliza bibi hapa, tunaenda wapi na hii huduma? When can we go and tell somebody about Jesus? Na kwa nini sisi hatuwezi kwenda kumwambia mtu juu ya Yesu? In his heart, the word of God's being written. Ndani ya moyo wake kimeandikwa neno la Mungu. And devils are going, oh no, look, he's one. Na shetani akimuona anasema hapana, mtibie. But if he's just a little baby, the devil goes, ah. Lakini akiwa mtoto mdogo shetani anasema hapana, wewe unaweza kumchukua. Because he's just a baby, he's saved, but he's very carnal still. He's still living according to the flesh. Bado ni mtoto na anaishi bado mwili bado hajakomaa. But there's some awesome fivefold ministers Lakini hapa kuna hizi huduma tano hapa who are watching over this one. ambao wanamwangalia huyu ambaye anakuwa kijana. And the desire of this one's heart will be to work with the fathers. Na huyu naye atafanya kazi na hawa ambao ni baba. Not out doing his own thing now, not listening to you. Oh, Sio kupuuzia maneno yao wakimwambia lazima hapana nao nini hapana sio. no. Hapana. So he's praying for this. You're a good boy. Do this, and then as this one works with the mature ones in Christ, anafanya na bibi hapa mtu mzima. he grows to be a mature one himself. Na yeye pia atakuwa komaya umri. He produces more children. Na yeye pia ataenda kupata watoto wengi. When it comes to this age, these ones are starting to recognize, hey, this fellow's a preacher. Sasa wakati anafika hapa na wale wenye huduma wa baba hapa wale angalia yule anakuwa mhubiri. He might even have a prophetic calling. I have tell us the way to go. He might be an apostle. All he's doing is talking about Jesus, laying foundations, telling us to come back to the Word of God. Ndiye anaweza akawa mtumishi akawa mchungaji na akaanza kuhubiri watu kwamba njoni kwa Yesu. This mature one, Na huyo mkubwa au mzee guiding him in the way with the elders, the fivefold ministers. anakuwa akikaa pale na kuangalia wazee na walizile huduma tano. Thank you for being Ya, mnaweza mkakae lakini nawashukuru sana. Ya, tunataka tujenge kwa Yesu dhahabu na mawe ya samani. Tujenge mawe msingi wa dhahabu na mawe ya samani pamoja na shaba. Amen. There's much more that I can share. Na nina mengi tu ambayo naweza kuchangia na hili. But the ministry that God has given me, Lakini huduma ambayo niko nayo I'm sent from a Bible-believing group of people. ya kwa hiyo ni kwamba ninapeleka kwa watu ambao wameamini. And I'm sent as an apostle to open the way. Na ninatuma tu kama mtume ili kufungua njia. We had a prophet that came once to a meeting. Ya tulikuwa na mtume ambaye alikuja kwenye mkutano. His prophecy was Unabii wake huyo unabii wake ulikuwa that the apostles and prophets ya kwamba wa mitume na manabii. He saw a picture of them going through the jungle, cutting and uncovering the ancient path. Sorry. He saw a picture of the apostles and prophets cutting through a jungle. Yeah. Ni kwamba yeye katika unabii wake aliona kama ndoto, akaona manabii na mitume wakikata and uncovering an ancient old path. Na ku so sometimes
Oh yeah, an old path. Na kutengeneza na kupasua na kutengeneza njia ya zamani au njia ya zamani. And as they walk through, na wakati akitembea humo on that ancient path, kwa hiyo njia, others followed until it became a highway. Na hiyo njia ilienda ikawa, wakati anatembea ikapanuka ikawa njia kubwa. And many were led along that holy highway. Na wengi tu wakaiendea hiyo njia ambayo ni kubwa. Ready for the return of the King. Amen. Amen. So let me pray for you. Yeah, Is that okay, Pastor? Nataka niombe na nyinyi. This morning, as you've heard the word of God, and God's na hii asubuhi baada ya kusikia neno la Mungu, and God's been speaking to your heart. Na naamini kwamba Mungu alikuwa akizungumza na wewe ndani ya moyo wako. I'm going to ask the Lord to release His grace afresh to us. Ni kwamba nitaomba Mungu tu kwamba aimiminie neema yake. That whatever the Holy Spirit has spoken to you about this morning, na kwamba na kile ambacho tu Mungu amekuzungumzia hii asubuhi, it may be that you need to do something. Inawezekana labda unataka kufanya jambo. It may be that you need to let go of something. Au unaweza kutaka kitu fulani kiondoke katika maisha yako. It may be that you're hungry to know more of the pattern. Inawezekana uko na njaa tu ya kutaka kujua mengi juu ya maelekezo kusimama vizuri na Yesu. And He's urging you to do something about it. Na labda anataka kwamba ufanye kitu fulani juu ya hiyo. I'm going to ask the Lord to release grace to us. Nataka tu kwamba niombe Mungu kwamba amiminie neema yake kwetu. Because you cannot do it like me without grace. Ni kwa sababu hauwezi kufanya kama mimi bila neema ya Mungu. Amen. Amen. So just look here for a minute. Where do you receive grace? Is it in here? Unapokea neema wapi? Unapokea juu kichoki? No, you receive the grace of God in here. Neema ya Mungu unaipokea ndani ya Mungu. It's by grace we're saved. It's by grace we grow. Ni kwa neema tumeokolewa, ni kwa neema tunakomaa. And it's by grace that we minister. Ni kwa neema tunafanya huduma. Romans 5:17 says, "Those who receive abundance of grace and the gift of righteousness will reign in life through Jesus the anointed King." Ya kwamba kuna kitabu cha Warumi sura ya 2 ile Warumi inasema kwamba wale ambao wanashika maneno ya Mungu watatembea katika haki. Amen. Amen. So just open your heart afresh to the King. By His Holy Spirit, He's been working amongst us and in our hearts today. So let's just ukifungua angalia moyo wako utakuone kwamba Roho Mtakatifu anafanya makao ndani ya moyo wako. He says that we can come to His throne of grace. Ya kwamba tunaweza kuja, anasema kwamba tunaweza kuja kwa neema yake. And there we'll find mercy. Na hapo tutapata rehema and grace to help us in time of need. Na neema yake itatusaidia wakati tunapohitaji. Amen. Okay, so let's close our eyes and just come before Him. Na tufunge macho yetu na tuombe. So Father, we